Jana tarehe 15 ni siku ambapo shule nyingi hapa nchini Tanzania zimemaliza mitihani ya kidato cha 4, yani nazungumzia form 4s, kuweza kusubiria matokeo ama kuona kile walichokipanda zaidi kuendelea kielimu na maanisha form 5. Lakini pia siku ya jana na leo pia ni siku ambayo imetapakaa huzuni isiyokuwa na mfano kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukizidi kuvuta picha nyuma, wiki moja kabla ya kuandaliwa ama kufikia mitihani hiyo ya form 4, tumepata kuona tena huzuni nyingine ambazo zilikuwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook na Instagram kupitia page mbalimbali, ambao habari hii ni ya mwanafunzi ambaye alikuwa ni mtarajiwa kufanya kimtihani wa kidato cha 4 aliyeaga dunia kwa maradhi ya hapa na pale. Lakini pia simbali na hapo, leo tena tumepata huzuni ambayo tulikuwa tumeifichiwa ama tulikuwa hatuijui. Mwanafunzi aitwaye Ana Zambi ambaye alikuwa anasomea kule Kilimanjaro katika shule zile za private, lakini makazi yake Dar es Salaam. Mzazi wake wa kiume anaitwa mzazi wake wa kiume anaitwa Mzee Zambi mwenyewe, ambaye alikuwa ni mkazi wa jijini Dar es Salaam. Kufikia kipindi hiki cha karibia na mitihani, Ana Zambi alikuwa wana mahafali pale shuleni, ndipo mzazi wake kuweza kutoka na ndugu zake wa karibu, yani namaanisha na ndugu zake watatu, mama na baba, wakiwa kwenye gari ya private kuelekea Kilimanjaro kwenye mahafali ya mtoto wao Ana Zambi. Kufika njiani, na kama una kumbukumbu, vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kuhusu swala hili la mmomonyoko wa barabara na miundombinu kufuatia mvua iliyokuwa inanyesha sana huko jijini Tanga, hususan katika maeneo ya Korogwe na Handeni. Gari yao ambao walikuwa wakitumia kwenye safari hiyo ilizolewa na maji na kupelekea wote kupoteza maisha papo hapo, lakini ikabaki kuwa asili mpaka kufikia Ana kufanya mitihani yake. Anakuwa amepata pigo kubwa kuja kuambiwa siku ya leo ndio alipoingia jijini Dar es Salaam katika kwenda kuiona familia yake, lakini kilichokionyeshwa ni makaburi ya babake, mamake pamoja na ndugu zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuungane katika msiba huu mkubwa, tumpeni pole huyu Ana wakati mgumu sana. Lakini pia nipende kupata mawazo yako kwa mtazamaji wa JIRIWASONLINE. Ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Tumpe pole, tuwezidi kusapoti na kuweza kumuunga mkono binti huyu, hususan pia serikali iwe na jicho la ziada kuweza kumwangalia kwamba mpoteza